Tumekuja hapa kwa sababu huyu mheshimiwa Mary Wamaua amenituita na hao viongozi mambo ya elimu ya watoto wetu. Tulikuwa hapa mwaka uliopita na tumerudi tena kwa sababu tunataka hao watoto wetu wasome. Na hao watoto wetu lazima tufanye kila juhudi kuhakikisha ya kwamba kila mtoto amepata nafasi ya kusoma. Hata wale ambaye wazazi wao wako chini kwa mapato, lazima tuhakikisha watoto wamepata nafasi ya siku moja kujisimamia na kuja kuwa baraka kwa watoto, kwa wazazi wao siku zao za hapo mbeleni. Na ndio saa ile mimi naongea mambo ya usawa ya kugawa mali ni mambo ya watoto. Sisi tukiongea mambo ya one man, one vote, one shilling, hatusemi tunyang'anye wengine tupatie wetu. Na hiyo mambo si ya Mlima Kenya peke yake, ni ya Kenya nzima. Na ile tunaongea is about equity and fairness. Tunasema mtoto wa Maragwa, mtoto wa Wajiri, mtoto wa Turkana, mtoto wa Migori, mtoto wa Laikipia, wote wakuwe sawa. Hiyo tu ndio tunasema. Kama mtoto ya Maragwa anapewa 20,000 ya basari, wa Garissa apewe 20,000. That is all. Na kuongea namna hiyo kuna mtu tumetukana. Tunasema watoto hao wote ni wetu. And every should be treated fairly. Tunasema kama ni borehole tunachimba, tuangalie one borehole serves how many people. Pahali iko Roiro iko watu 800,000, iwekwe borehole ya kusafu watu 1,800. Pahali iko watu 30,000, iwekwa borehole ya kusafu watu 1,000. Sasa tukisema na muna hiyo kuna mtu tumekosea? Kuna mtu tumekosea. I also want to ask to be fair to our members of parliament. Many of you are disappointed with the way they voted here and there. Lakini sasa, si mutakuwa na nafasi wakati ya uchaguzi. Saa hii tuwapatia nafasi wafanya kazi. Hii maneno ya kuwatukana, kuharibu mali yao, kuwatisha, hakuna haja. Tuwasaidie wabunge wetu. Yeah? And I also want to confirm as Deputy President, as the Deputy Party Leader of UDA, sisi hakuna pesa tulitoa ati milioni mbili ya kupatia wajumbe. It is not true. Let us not, tusiharibie watu majina. Hakuna haja. You know, let us not castigate members of parliament ati ya kwamba walipewa pesa wapige kura. From where I sit, there was no such money. There is nothing like that. Tafadhali tusiharibie wajumbe majina. Tupatia wajumbe wetu nafasi wafanye kazi. Na wamemusikia. So next time when they vote, si wamejua vile munataka kusema, they will listen to you. We kama hiti ya tioru. Oru ne wekate. Yeah, let us allow our members of parliament, give them an opportunity to serve them, to serve you. Because nyi ndio mliwachagua, and there is no need to destroy their property. There is no need to intimidate them. There is no need to call them names. Let us allow them a chance to serve. And you will have an opportune time, at the right time, to decide whether they performed or not. And at the ballot, you can make a very good decision that is not violent, that is not vulgar, that is dignified. Mutafanya hiyo uamuzi ndio tuweze kuendelea. We have heard you, our children. We have listened to you. And you have a point. Lazima musikizwe. Hata sisi tumebadilisha mambo mazetu. The way mimi nililewa ni tofauti na vile tunalea watoto. Siku hizi unasikiza watoto. Huwezi kutoa tu amri kwa nyumba. Watoto siku hizi wanasikizwa. So we want our young children, the teenagers, you have knowledge. Na sisi wazee kidogo, tuko na experience. Wacha tuketi, tuunganisha your knowledge and our experience, tuweke pamoja, it is good for this country. It's good for this country. I want again, nikiwa hapa Murang'a, kuuliza wa Kenya wote,
Now that the president has agreed, we engage. Tuanze kuongea. Tulete maneno chini. Our young people, we have heard you. We'll engage you. You have some valid points. We'll also share with you what we know. We put it together with what you are suggesting. We come up with the best formula. This is our country. And we have no other country. Please, tungetaka kuona. Nimeona kwa mitadao wanasema next week. Tuachane na hiyo maneno. President has already started a process of consultation. Yesterday, alikuwa na Catholic bishops, amewasikiza. Leo, amekuwa na bishops ya AIPCA, anawasikiza. Which is good, because the church is the conscience of the nation. And now that the president has started that engagement with the church leaders, tuendelee na hao watoto wetu na viongozi, and we'll come up with a good country. And I have no doubt in my mind, our president has heard the people of Kenya, and he has already started the process of consultation with the people of Kenya, with the leadership, so that we have a peaceful country and we can get development. Kuna ministers wengine wanazunguka hii area, kazi yao ni matusi. Matusi kutoka asubuhi baka jioni. And you know, we ukiwa mmeongozwa na rais, na wewe kama deputy, plus your cabinet, that is the executive. That is the executive. The highest office ya Kenya. Alafu, some members of your cabinet, wanakuja hapa, wakiongea vile wanataka, wakikutusi wewe, mdosi wao, wanatuonyesha nini? Unajua heshima si utumwa. Heshima sio utumwa. Kwa hivyo, I'm sending a message to those cabinet secretaries. Hata kama uko na haja na kiti ya deputy president, kwa saa hii, it is not vacant. Kwa saa hii, it is not vacant. Iko na mwenyewe. Ama ni uongo? Iko na mwenyewe, haina mwenyewe. Wenye kupeana kazi ni nyinyi mmekaa hapo chini. Kwa hivyo kama anahitaji hiyo kiti, 2027 haiko mbali. Aende atafute mwenye atasimama na yeye kama rais, akuje awaombe akuwe deputy president. Ama namna gani? Lakini sisi tuko nyuma yako tukiwa mkiwa na rais na tunasema hii serikali ni yetu sisi wote, tushikiriane, tuhubiri amani. Na hiyo amani yenye tunahubiri, it must start from the executive. Juzi, your excellency, uriongea na ukasema ile maneno urisema, na tukasema security starts with you, and every department must do its own job. Ama ile kazi waripewa, lazima wafanye. Jana ama juzi nikaona watu wote wa bunge wa Northeastern wameenda kufanya press conference kusema wanatetea mtu yao. Hadi wanaenda kutetea nini? Wanaenda kutetea mtu yao. Na wakasema our deputy president ukiendelea kuongea ukweli watakuimpeach. Mimi nawaambia tukiwa na wale wajumbe wenye tuko na wao, tunawaambia bring it on. Tunawaambia bring it on. We will deal with it. Na wabunge wengine, including ours, wakati deputy president anashikanisha Mount Kenya, wanasema ni ukabila. Saa hii nagoja nione kama watatoa press statement ya kusema na kuambia watu wa Northeastern wawache ukabila. Haiwezekani, and we cannot agree. Ati wakati wakikuyu wanakaa chini, wanaongea, munaambiwa nyinyi ni wakabila. Ama wakati munasimama, munatetea mmoja wenu, inakuwa nyinyi ni wakabila. Na tunakemewa pia na wajumbe wengine wa imurima.
Lakini watu, wakati watu wa Northeastern wanaenda wanakaa chini, wanategeneza statement ya kukemea deputy president kwa sababu deputy president amesema idara fulani haifanyi kazi, na wanasema huyo ni mtu yao, na wanasema hawatakubali mtu yao aguzwe. Hakuna mtu anasema ni ukabila. Kwani tuko na Kenya mbili? Kwani tuko na Kenya mbili? Nataka niseme wenye wamekuwa wakisema sisi ni tribal, nataka kuona hiyo statement wakiwa wameita media tena kusema Northeastern iwache kuwa nini? Kama hawataita, haiwezekani kuendelea hivyo. Matigedhi na bena utukua wana. Jana uliongea juzi, na ukaongea kama baba yetu. Na sisi tunakuunga mkono hapa Mlima Kenya. Na uzidi kuongea kuhusu Mlima Kenya. Unajua niliona waziri mmoja hapo. Wewe ukiongea kuhusu Mlima Kenya, yeye mwenyewe anasema ni ukabila. Na yeye mwenyewe ameanza tournament ya Mount Kenya peke yake. Kwa nini yeye asiseme anafanya football ya ukabila? Kwa hivyo mimi mheshimiwa nakuomba uendelee kuongea mambo ya Mount Kenya. Uendelee kutushikanisha na viongozi wote wa Mount Kenya, damu hoya netokinye ikinyare mwethutha. Netokinye ikinyare mwethutha. Tuwabe tuikarethi, nikata tunyitirire, fafa witu wago kwa Mount Kenya, niwe Rigiji. Na mimi ningetaka kumuomba rais, sababu rais na deputy president, wote tunaunga mkono. Mimi nataka kumuomba kama kijana yake ule mdogo, vile alisikiliza Gen Z, asikilize Rigiji. We are proud of you. Waheiruwa urana na ajohi. Adwa mwe mage siria ne komenwa o komenwa nere orere. Tadogo kogwito johi rare kuwa nyige. Nona hivyo toke kuhoera. Todu atumia matiko magana adhuri. Makehoa ya niodo wa siya na siyao. Niodo wa johi eno jora gani irare hetu wogoku. Your Excellency, today as we talk. Mwodo wa wadhi araiga. Tiga nere gade waga shagua. Jabago koimwe transforma ne irare horu. Allow me to say that. No kuma johisio siege gutio tutaithanetie na administration. Negaitha tulehe kendo kiria kiega. Tiga isi joragani. Itiga turutire wira muruta kuria kirinyaga riria twiriga guthie your excellency. Jaba isi wasirora sie sawa. Ona imwe si jeraga tiganire gathe mutumia wakwa dangira cokire. Na tondo ne turi ndugo nao majira mwesimu ale itogerio tidoge to tisa tisa togerie twere to nie de wa groove eno muno na nikio jikaraga mashinani. Your excellency, you have saved a generation.